Pia vile vile huo mlima Kenya ameugawanya mara mbili, wengine ni wake na wengine si wake, aende. Jambo la pili, ana heshima na rais wake. Kama yeye ni rais wake na namwambia asiguse mlima wa Kenya, ni nani atagusa mlima wa Kenya? Jambo la tatu, anadhalilisha ofisi yake. Juzi juzi nilimpata Wanja wa ndege amebeba begi anaenda kutafuta ndege. Kama yeye anabeba mwenyewe begi yake, mimi aliingome nitafanya nini? Hata sisi watu wa pwani tunasema aende na hiyo kiti ya vice. Hiyo kiti ya makamu wa rais tunaitaka hapa pwani. Jaji mkubwa wa ibara ya 3.148.5A ya katiba kwa kifungu 13.1A na 62 ya sheria ya kulimbikizia mali yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 5.2, ametenda makosa ya jinai kwa kuendelea kupotosha umma kupitia matamshi ya uongo. Utovu mkubwa wa nidhamu unaokinzana na hadhi ya ofisi ya jasusi na maafisa wake. Kama waamini amefanya kosa tiki, waamini hakufanya usitiki. Ya kumi ni fomu ya aina mbili. Kuna fomu ya kimombo, ya kizungu na fomu ya Kiswahili. Lakini so ambaye anataka usaidizi wote kujaza fomu